kuna taratibu, kufuata taratibu kufikia huko, sio tunakuja, lazima tufahamiane nyenye kina nani. Sisi wasanii na maana huko tujui. Nyie wasanii gani lazima tujue plan la itwaje. Nyie wasanii kina nani? Sisi ndio weusi. Sisi ndio weusi. Nyie ndio weusi. Niko kaka. Uje makini. Mimi ndio makini. Mimi jina lako wara wara. Uje makini wewe jina lako. Yes. Nikiwa nikiwa pili tumemwacha na kunywa supu. Sisi ndo tulimba ile nusu na robo ile ole ole. Ndio nyie nusu saa. Nusu saa ya upinde. Ile hiyo hiyo. Ah, kumbe ndio nyie. Poa, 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 poa. Haina namba basi. Lakini msikilize. Ngoja, ngoja. Nini? Wao si mimi nawafahamu. Eti ndio. Ah, nyie sio weusi bwana. Hebu ondokeni kwa. Sasa sikilize. Sikilize. Sio weusi mwanangu. Wao si nawafahamu. Nyie mbona tokeni kina jamaa kitu nafahamu. Sasa jamaa kini si huyu hapa. Ni hapa mwanangu. Ondokeni kwa shughuli za watu. Wewe sikiliza mwanangu lele. Wewe ni msalimba yeye kabisa. Eh, wewe usi tunafahamu. Hebu ondokeni. Hapo hapa angekuja yako ni hapa mngemshobokea sana. Nimekwambia jidogoshe. Sasa yeye jamaa anakuambia jamaa kitu gani bonge na mwe. Wewe ungejikondesha hapa usisi. Hapa wenyewe nimejitahidi nimepaka mkoko kimenibana hii. Yeah. Jomo gani gani unaonekana? Sasa wewe baada mimi nakwambia sema ole ole na wewe baada kujikia ole ole wewe ushuna tu. Sasa lazima tukamata tu si waongo. Sema ole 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 ole. Sasa sivyo ungefanya hivyo tu rafiki yangu. Si nimesema hapa. Wewe unasema kama tunaingia unakasa kweli kweli yani. Eh, sitajeni. Wewe unakondaga unaninyima fursa unanipa ovyo tu. Sasa mimi nimevuta pumzi nikakaa nikaona kama naweza nikafa nilipokata pumzi niwe mbamba hivi. Ya, twende bwana.